nimeona leo biashara imekuwa mbaya sana, hadi nikafunga biashara yangu nikaanza kusurura na pikipiki at least nipate kaunga, lakini hakuna biashara imefunguliwa town. So hiyo tunaona inatuumiza vibaya sana. So kama sisi wana biashara hapa CBD kuna shida mingi sana. Hiyo maandamano iendelee bwana. Iendelee tu, Mungu anajua chenye tunakula. Heri maandamano iendelee na maisha ikuwe mzuri. Maandamano labda kama wiki moja, alafu miaka ingine tukue sawa. Hivyo ndio tunaomba. Yes, hivyo ndio tunaomba. Juu hiyo maandamano ndio itafanya mambo itabadilika. Sure, mi pande yangu mi naitwa Pita. Swali ni je, mi nilikuwa nataka kuuliza huyu president Shwali, utaongoza nchi waofu wakitawala? Hiyo tu ndio swali. Mi na support maandamano tho, lakini nauliza swali, utaongoza nchi waofu wakitawala? Swali very simple. Mr. Ruto, nauliza ya kwamba umepea wale watu ambao ni corrupt wote kazi? Vijana wenye hawana corrupt wako na madigiri umewacha nje. Kitakulamba. Jo ni corrupt. Former governor wa Kakamega Uparanya ni corrupt. Na wasa hizi ushamwa point. Mina kujua wewe. 2027 ujipange kwenda nyumbani. Watunyanganya wasichana wadogo. Ni wazee ndio mnakula. Unasikia Ruto? Mnakula mali. Kwenda nyumbani 2027. Upende usipende. Nyinyi Iberi mmalize. Bado hata ukikaa miaka 20 bado utatoka tu. Utakufa tu. Alisema watu wa pikipiki ndio wataangalia. Sisi hatutaki. Hakuangalia. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Alisema watu wa pikipiki ndio wataangalia, lakini hakuangalia kabisa. Sisi tuko na shida, lakini president wewe 2027 tuko na wewe tu. Eh, vitu ni different. Eh, hivyo tu. Hivyo tu. Nataka nipea Ruto warning. President, you have disappointed us. Umetuudhi mbaya sana. Siende tu home roho safi. Niwaambie Shalini Ruto achange hiyo league mzee amevaa. Roho safi. Sina kitu ingine. You are a disappointment to our first daughter. Ngina kina, we need you back.